Mimi kama mwanariadha naunga mkono juhudi za NMB Marathon kwa ajili ya kuchangia na kurejesha furaha na tabasamu ya kina mama wenye fistula. Kwa hiyo nakaribisha kampuni, taasisi mbalimbali, jamaa pamoja na marafiki waje wachangie kwa wingi kuhakikisha kwamba wanarejesha tabasamu ya kina mama waliokumbwa na ugonjwa wa fistula. NMB Marathon, mwendo upendo. NMB Bank, karibu yako.